Wanabunge power. Yeah. Wanabunge ria. Yeah. Mimi naitwa Mr. Kimbikimbi. Kimbi. Yeah. Ninaomba watu wa Azimio kwa jumla. Baba Raila Molo Dinga, tafadhali. Hatuna amani. Serikali inatuwinda windu kila saa. Ongea kitu sio. Hatulali. Tunaambia serikali wachana na sisi. Tunashikwa na watu wetu wengi. Watu wetu wengi wasahi, wengine wako kamiti, wengine wako industrial area. We want justice. Serikali ya William Ruto, hautageusha Jakaranda soko yako ya kupata pesa. Unachuchukua. Sisi hatuna kazi, unatumekia cashbell. Watu wa Azimio. We are demanding the release. We are demanding the release. Watu are demanding the release of our country. We are demanding the release. We are demanding the release of our arrested people. We are demanding the release of members of the Jakaranda. We are demanding the release. Hakuna kama mambo mengine tutaki mswali. Tafadhali watu wa Azimio, kama mnajua mnatujali. Watu wa Azimio walishikwa hapa yote, watolewe. Na kwa mtu hey. Na kama utaki ni sawa, tafadhalini nyinyi reperu. Wale kuna kura nyingine siku nyingine. Kuna watu watakuja 27 mbali mnataji sisi. Toeni hawa daraka. Goluje wako bwana. Mimi nasema kama kidi songa bem member la bunge la wananchi Jakaranda. Point number 1, watu wa kundani watu 15. Na walikuwa wanapigia watu wa Azimio kura kuanzia MCA hadi president. Kitu nataka kesho. Kesho ni siku ya mwisho. Kesho saa hile tunataka tuone watu wengi tu hapa Jakaranda. Or else tutadecide kitu tufanye. Wao watu wako hapo ndani, wengine wako na mabibi, wengine wanaenda kazi zao. Mabibi wanalia. Sasa hivi wengine mabibi yao wako wapi? Watakula nini? Sisi hatuna kazi. Wataenda wapi? Wataenda wapi? Hakuna na mwee toka tu. Hakuna kitu tunataka watu watoke. Sakaja kama unataka pesa, kuja hizi manyumba zikuzo wetu mingi. Kila nyumba tuwe 5-5. Sisi hatuna pesa hapa Jakaranda. Sisi tunapiga siasa, tunalia njaa. Bado unakuja hapa unashika watu. Kuanzia kesho hatutaki karao hapa. Watu wetu watoke. Kama waweze toka watu wa Azimio, tutasanya pesa. Tuko na marafiki hata kutoka nje. Kitu tunaomba watu wa Azimio ya kutoka nje, kwa uko Amerika, kwa uko wapi? Tutatoa paybill wakikataa kutoa pesa kesho. Tunatoa paybill. Na hakuna mtu ataleta rali yake hapa Jakaranda. Kabisa. Hakuna mtu ataleta rali yake hapa Jakaranda kama hao watu wawezi toka kesho. Mtu hawezi lala kwa smiti huko na kuna kitanda kwa nyumba. Hatutaki kitu kama hiyo. If not, namba ya mpesa kesho tutatoa. Tuende tutoe watu wetu. Hata kama tutauza nguo, tutauza tukae pamoja.